Hivi benki una shilingi ngapi wewe? Ah, never. Basi utakuta vile mwanangu afuata hajasoma hala nini. Na kuwa gamna kitu kile sema, emu ngoja. Mina wasi wasi nae wewe. Kwa nini? So original ilo. Nani leda? Nani shingapi? Mambo. Wewe mbona linga? Unacholingia ni naona salimia salamu acha. Kwani lazima? Na afu mbona mnauza bei kubwa sana nyinyi? Eh? Ngoja basi. Baadaye. Wali ya lenye, original. Huh? Waji. Original ile. Sema nini unajua? Siku nyingine unajua kuvagaa mkenge. Wageza watu wale. Mkenge kwamba ni? Kwa sababu usione uko vile ujue hajatunzwa, anatunzwa wewe. Usione vielea vimeundwa wewe ndio kugusa. Sasa mimi nafikiri mpaka namgusa mimi sijiamini wa ndani wa kunifanya. Mimi kwa mtaa wewe mji huu uliza wewe. Mtaa. Kuna mtu akunifanya kitu chochote. Mtaa. Sawa. Ipo siku, ipo siku. Siku gani? Za mwezi wa 40. Kwa 39. Wewe. Afisi wale ya kupigwa huyu. Ya kusikizi, njoo. Au meneonu umeondoka au sio? Haa? Unihudumia nini? Wewe vipi wewe? Ngoja kwanza. Toka kula na kuita, wanajua mimi nafanya kazi gani. Mzarau mwiba umchoma wewe. Una macho matatu? Sema unayo moja hii. Uanza kufanyia mpango. Hizi nje za nchi wanauza bei ndogo kinoma hivi. Hizi? Naweza nikuagizia zimefungwa kwenye boxi kabisa. Umesikia? Pale bwana tulikuwa tunaubishi. Tunaomba tusaidie, ila tukishinda tutagawana hela pasu kwa pasu zita kuzurumu. Nani eti ni original? Nini? Nini mani nini ya ngombe? Kwani wewe yani kwamba ni original au yani yaliomo yamo au fake? Nini? Mbona ondoka sasa? Unaonekana era una sana siko. Habari yako? Sawa. Nanda, samani. Mambo. Poa, habari? Safi, zatoka juzi bwana. Umetukimbia basi mkaweka. Boxi langu la juzi la Hennessy. Umesahau? Mbona unaangalia kama mtu mgeni kwako wewe? Sisi tulikuwa Tabata juzi tumechafua ile baa meza nzima. Tulikuwa mimi, Hamadi Kijicho. Hamadi Kijicho si ndio alitununulia ndo mdhamini mkuu. Aliuza shamba Mkuranga bwana. Kaja mjini hapa tumenyosha moja kwa moja kiwandani wakatukamulia hii Hennessy ya maparachichi. Safi kabisa. Hivi atakuwa na wewe? Samani, kwani mimi na wewe tunafahamiana? Basi ndo mwanzo wa kufahamiana huu sio mbaya. Wewe ni mhudumu wa baa gani? Kaka, siku nyingine uheshimu watu. Unaonekana kabisa mambo yako ni mambo ya shisha alafu nakataa. Unatumia flavor gani? Nenda upo una lolote. Nani, mambo? Hivi kaka. Safi, kwema? Kwema. Ndiyo. Eti, samahani,
Hivi njia kwenda mwisho wa rami unapita huku? Au unapita wapi? Huh? Hivi kaka vipi wewe? Ah safi. Ah nilikuwa hapa. Ah nilichokosea. Samahani bana kwa makosa. Nilichokosea kumbe nilikuwa nakuulizia upande wa kule mbaya. Aya unataka nini? Yaani kwa naulizia, unaiona hii njia kama ndani inaenda mwisho wa rami kweli? Ehe, hii njia inaelekea mwisho wa rami. Inaelekea mwisho wa rami? Mm-hmm. Sasa pale hivi pale wanauza nini na nini? Kwa sababu yani mimi nilipokuwa natea mwanzo sinijichanganye nikapitia huko angalia. Kaka tuheshimiane basi. Eh? Eh sasa kwa nakuheshimu. Vipi kwani? Safi, umesikia? Ngoja nikwambie kitu. Yaani labda nichokosea ngoja nijitambulishe. Mimi naitwa Steven. Unasema ulikuwa na salama. Eh, msitulia basi bwana na wewe naye. Unafanya bado mchezo mibaya eti. Una akili una matope wewe. Huh? Umesikia? Bosi tunasali jumuiya moja ndio maana kuna vitu namuelekeza. Eh tumesema naenda wapi? Tuondoke. Alafu na sikando mchezo yako. Ipi? Tuondoke. Dada yangu tuende. Woo! Ishiboy, ishiubo. Ah. Mambo vipi? Mimi naitwa Steve Mweusi. Eh bwana eh. Nakuletea, nakupa, nakupatia bonge la mchongo kutoka 1xbet. Yaani 1xbet. Kama unavyojua huu mwezi wa 4 ligi zote barani duniani zinarudi upya. Yaani kuanzia ligi kuu ya Uingereza, yaani kwa maana ya Premier League, Serie A kwa maana ligi ya Italia na duniani kote ligi zinarudi upya. Cha kufanya, unaweza ukapata bonus mpaka ya shilingi 900,000 za Kitanzania. Endapo tu utatumia promo code yangu ya Mweusi. Narudia tena promo code ya Mweusi. Unajipatia shilingi 900,000 za Kitanzania. 1xbet ndo mpango mzima.